kubwa kubwa kwa mdomo na unazidi kusema ni mbaya. Chakula mbaya mtu hata kama uko na njaa uwezi kula kwa sababu ukikula utatabika. Sasa mapepo imeingilia wapi na chakula? Si ni madhara uko nayo na mimi nimepika chakula mbaya na chakula ni chakula ni mbaya ukweli. Siwache. Ukweli chakula ni mbaya. Say the truth and the truth. Waachana nayo aenda upike yako. Say the truth and No, waachana nayo. Nataka tu kujiforce ni kule. Sitaki kujiforce kwa sababu utatabika. Aenda kwa chikoni upike yako. Hapana, mimi nimevumilia excess. Nini? Mamu, kwani hujui kupika? Kwani niko nini? Hii chakula ina test vibaya. Hii chakula ina test kama ile ya watoto ya high school. Kwani hukufunza kupika? Hapana. Sasa hii ni nini? Hii chakula ina test vibaya. Kwani ulikuwa wapi nikipika? Si ungekuja jikoni upike. Kama unajua kwamba sijui kupika. Hii chakula ina test vibaya. Mbona hukuja ujipikie? Kwa sababu I trusted you kwamba utapika hata siku. Leo ndio siku yako ya kwanza nimekupikia. Nimekuwa mimi nikivumilia. Hii chakula enough is enough. Hii ni nini sasa? Vile hii chakula ni tamu hivi. Tamu wapi? Utapika chakula kama wapi? Tamu wapi? Pura kabisa wewe. Ah, hii chakula madharau yako yenye umejifunza upeleke huko. Hii chakula ina test vibaya mama. Siwache. Mbona unakula? Siwache. Ungekuwa huna njaa kisingekula. Kwani chakula yenye ina test vibaya hata kama uko na njaa siuachane nayo uende upike yako. Hapana mama. Yo, wacha kuniboni, acha nikule mimi. Hapo umezidi. Hapo umezidi ukweli. Yaani mtu mkubwa huwezi pika vizuri. Wewe kitu inasumbua maisha yako. Ni mapepo yenye iko ndani yako yenye inakusumbua. Unazidi kuweka kubwa kubwa kwa mdomo na unazidi kusema ni mbaya. Chakula mbaya mtu hata kama uko na njaa uwezi kula kwa sababu ukikula utatabika. Sasa mapepo imeingilia wapi na chakula? Si ni madhara uko nayo na mimi nimepika chakula mbaya na chakula ni tamu. Ni mbaya ukweli. Siwache. Ukweli chakula ni mbaya. Say the truth and the truth. Waachana nayo aenda upike yako. Say the truth and Waachana nayo. Nataka tu kujiforce ni kule. Sitaki kujiforce kwa sababu utatabika. Aenda kwa chikoni upike yako. Waachana nayo. Sasa nipike saa ngapi? Wacha tu nikule for the last. Wacha mtoto wa class 1 anaweza pika vizuri kuliko hiyo chakula. Nahisi madhara ulitoa wapi wewe? Na kama unaelewanga siku zote kwamba ninapika vibaya, mbona usiingiange jikoni kwamba wewe ndio msichana? Mbona unataka nipike nikifika hapa unaanza kunifanyia madhara kwamba nimepika chakula? A simple meal. You can't cook a simple meal. Kwani mimi ni mfanyikazi wako? Am I your maid? No, but if ume decide. Nime decide aache. Ulikuja jikoni kupika nikakwambia. Next time, kuanzia kesho wacha kupika wacha nipike. Kwa sababu sawa. Unataka kutuua. Sawa. Unataka kutuua. Sawa. This is poison. Yaani miaka yote vile mko wakubwa hivi nilikuwa nawapikia chakula mbaya ndio mkangara hivi. Watu wenye walikuwa wanakula chakula mbaya si wangekufa na minyoo kitamu. This is poison. Ama marasima, ama tunahitaji ugonjwa ya maji. Kipindupindu. Hii ni sumu, nataka kutuwa. Ungeacha. Unajua ningekujua kweli kabisa hiyo chakula ni mbaya, ungeacha kukula. Kwani kiavo wewe umesikia hii chakula ni mbaya vile anasema tumepika chakula mbaya? Msiniweka hapa. Wewe hiyo chakula wewe unasikia ni mbaya? Una test vibaya? Kiavo amevumilia. Anashindwa kuongea ukweli, hataki shida na wewe. Umefanya hata chakula imenitoka kwa Kwa sababu ni mbaya ndio maana nimekutoa kwa roho. Wewe unajua nitakumwagia chakula kwa macho saa hii. Acha tu nikuondokee karibu nisije nikashikwa na nini. Ugonga saa hii mpaka ushe. Kuna tabia mbaya bure kabisa hii. Kwani unajua jokes? Jokes gani? Ni jokes. Jokes gani? Ni prank, nilikuwa nataka kuona unafanya aje.